Hongera kwa kuwa nominated kwenye tuzo za MTV. Asante sana. Television ambayo umeifanyia kazi kwa miaka mingi. Can you believe it? Imagine. Mwaka jana tulikuwa tunagawa tuzo. Mwaka huu I'm nominated. Tena nakumbuka vizuri mwaka jana niligawa tuzo ya Best Francophone na Best Collaboration of our Brother Diamond alikuwa kwenye hicho kitengo pia pamoja na Davido for number one remix. Okay. Na nilikuwa natoa hiyo tuzo na Nomuzi ambao she's mtangazaji wa MTV kutoka South Africa na tulikuwa tumejitayarisha kabisa kuanza kucheza gongolo. You know, but you know, haikutokea bahati yetu kushinda, lakini najua this year will be different. Mimi naamini sana mwaka huu, yani mwaka huu kuna kitu. Yes. Kuwa nominated kwenye tuzo za MTV, kuwa tu nominated, kumeleta changes zozote ama habari njema za ziada? Yeah, of course. Nomination yenyewe kwa huu muda ambao tunasubiria mpaka siku ya tuzo ambayo ni tarehe 18 mwezi wa 7. Tunafanya press nyingi sana ndani na nje ya Tanzania. Kila wakati unatumiwa maswali ya interview kupitia you know PR team ya MTV wanakuambia hii ni gazeti kutoka South Africa, hii ni gazeti kutoka Nigeria, ni gazeti kutoka Kenya au blah blah blah, unajibu maswali. Yani pengine hata kama hautashinda au sitashinda tuzo, nitakuwa nimefahamika zaidi ya pale nilivyokuwepo mwanzoni, na kuna uzito wa tuzo za MTV. So you know, I'm just happy, I'm very happy to be a part of the list. Okay. Yeah. Hongera, niliona kwenye radio South Africa. Yes. Single yako imehit. Wow, yeah. I'm so happy. I'm so happy. Ilikuwa ni kwenye radio gani hiyo? Ni radio inaitwa YFM. Ah, YFM. YFM iko South Africa. Ni radio kubwa South Africa na wana kipindi ambayo inafanyika every Thursday. Na cha kushangaza, mdogo wangu Kifesi ambaye anafanya kazi na Diamond. Diamond alikuwa anafanya promo ya nyimbo yake mpya ambayo ataenda kufanya na Donald wa South Africa. Yeah. Na siku hiyo hiyo ambao wamefika redioni, ndo siku hiyo Nobody But Me imeshika number one. Kwenye hiyo show ambao walikuwa anaenda kuhojiwa. So Kifesi akanitumia message akasema, huwezi amini tumefika hapa redioni na nyimbo yako imeshika position ya kwanza. Na you know, Chibu amekuja anafanya interview. So it was just nice kuna uwepo wa Tanzania katika station mbalimbali za Afrika, you know. And nataka yani tuwe wengi yani. Hivyo hivyo unavyosikia muziki ya wenzetu hapa kwetu, yani nataka hata tukienda Nigeria, ukienda South Africa, ukienda anywhere, yani muziki wa kizazi kipya wa Kitanzania and muziki mzuri wa Tanzania unasikika. Aisee, ni kitu ambacho kilikuwa kigumu sana miaka miwili mitatu iliyopita kusikiliza wimbo wa Mtanzania kwenye radio South Africa ama Nigeria. Sana. And it's not easy because wao wana nyimbo yako kuwa playlisted kwanza. There's a lot of things ambao wanazingatia, you know. So it's nice yani kupata nafasi hiyo. Mimi nafurahi tu kuona kwamba wimbo umeenda, umepokelewa na unaendelea kufanya vizuri, na siwezi nisingeweza kufanya bila you know Mr. Cash Time. KO ameni support sana. Na you know yeye pia mwaka huu anawania tuzo ya Best Hip Hop, so you know itakuwa fresh tukimpigia kura na yeye. MTV. Yeah. Nimeona pia video yako inachezwa sana Trace TV. Yeah. Imeingia kwenye zile top 10. Imefanya vizuri sana. Hivi ile ni nguvu yako tu, ni ngoma tu imependwa basi, kwa sababu ni story ambazo nimezipata za wa Nigeria jinsi ambavyo wanacheza kwa kutumia pesa zao kupata promo. Wewe imetokea ukaombwa promo pesa yote? Sijawahi, hata sijui hata ningeanza kuombwa na nani, wala sijui ningemfuata nani kumuomba promo. Sijawahi. Na even I am surprised, not because wimbo sio mzuri, najua wimbo ni mzuri, lakini kuna nyimbo nzuri ya Afrika. Yangu sio wa kwanza na haitakuwa ya mwisho, lakini mapokezi yake is different, like different come over wasn't like that. Hawajui ilikuwa sio hivyo, closer ilikuwa sio hivyo. So I don't know, sijui, ni Mungu pia. Unajua Joe Makini na Weusi wanasema God engineering. Yeah.